Tunapozungumzia kusafisha katika mantiki ya utunzaji wa majengo ya kale, ni lazima kukumbuka kuwa tunafanya kazi ambayo haiwezi kurudisha hali ya awali ya jengo. Hivyo basi ni muhimu sana kuchagua kwa umakini maeneo yatakayosafishwa au kuondolewa na kupunguza uharibifu. Hatusafishi kwa kuzingatia uzuri wa muonekano, bali haswa kuondoa sehemu zinazoharibu jengo letu. Kwa mfano, pale ambapo nilu imeshambuliwa na chumvi au uvamizi mwingine wa asili. Hasa katika utunzaji wa nilu, usafishaji unaambatana na kuondoa tabaka za nilu zilizobanduka, iwapo hazina urembo, na kisha matengenezo kwenye maeneo yenye vitu visivyofaa kama vile saruji iliyojengewa karibu na nilu ya kale ya chokaa. Ili kuhakikisha ubora wa mbinu hizi za usafishaji, kuna vigezo mahususi vya kufuata ili kuidhibiti kazi ya ukwanguaji au usafishaji kusudi ifuate taratibu sahihi. La kwanza na muhimu ni kujali usalama wako. Vifaa vya kuzuia vumbi lisiingie puani, miwani maalum ya kulinda macho na glove kwa ajili ya mikono vitakulinda dhidi ya vumbi la nilu iliyoharibika. Tunaendelea sasa na usafishaji tukianzia kwenye tabaka ya juu. Kwa kutumia kijiko maalum kwangua tabaka zilizobanduka. Kijiko hiki ni lazima kishikwe kwa ulalo ili kirandane na sehemu unayokwangua, kuepuka kuharibu zaidi nilu ambayo bado nzima. Kumbuka kuwa kutumia mikono yote miwili kutakuwezesha kudhibiti ukwanguaji na hivyo kulilinda eneo ambalo halijaharibika kwenye sehemu unayoikwangua. Ukishamaliza kukwangua, chukua msasa. Kupiga msasa kutaondoa mikwaruzo iliyosababishwa na kukwangua na pia kutaondoa mabaki yote ya tabaka iliyoharibika. Kwa kuongezea, msasa pia utaliweka tayari eneo ulilolisugua ili liweze kuoshwa na chokaa kwa mara ya mwisho. Usisahau, zingatia kwa umakini matumizi ya msasa kwenye ukingo ili utakapokuwa unasafisha kwa chokaa hapo mwishoni pasionekane kama pamebadilika. Si ajabu pia kukuta nilu imebanduka kwa chini na hivyo kulazimu kuitoa na kuweka mpya. Ili uweze kuitoa, unahitaji nyundo na kifaa chenye makali kama patasi ili upate urahisi wa kukwangua mchanganyiko wa saruji ulioharibika. Kumbuka kukagua mara kwa mara ili kuona ni kwa kiwango gani mchanganyiko wa saruji umeshikana na sehemu unaoifanyia kazi ili kuepuka kutoa sehemu za ukuta ambazo bado nzima. Unahitajika umakini zaidi pia unapofanya kazi kwenye ukingo wa eneo lako, kwa sababu mikwaruzo yoyote mikubwa inaweza kuharibu maeneo jirani.